Sono in coma, pigliando. Tofauti baina ya ahdaf na ahamia. Katika mkadima. Watu wengi sana napata tabu ya kutofautisha baina ahdafu wa maudhui basi atakile na nikuwe. Hata ulifanya hizo dhafu hapo kwamba huko nilisema ahamia huko ahdafu. Kuonesha tofauti iliyokuwa. Sasa ninaona vitu kwa tofauti. Ndio ni vitu tofauti ati. Ahamia ni tofauti na nini? Na ahdafu ni tofauti. Kwa hiyo watu wengi wanapata tabu kuvitofautisha, wanafikiria ni kitu au wanajua ni vitu viwili tofauti, lakini kwenye tatbiki mtu anashindwa kuvitenganisha. Ali nakusudia hapa katika maelezo limekuja ahdafu wa maudhui ba. Wana vitu viwili. Ahdafu wa maudhui? Nyinyi mliandika nini? Ahdafu wa maudhui. Ba. Hebu someni yote. Soma yote wewe. Ahdafu al-maudhui ba. Taremka. Tambili. Malengo ya research, watu wengi sana wamekuwa wakipata tabu kutofautisha baina ya ahdafi na ahamia. Umepaona? Yaani mazuri basi. Mama umepaona? Uliandika hivyo hivyo? Hata nimeandika ahdafi kwa mazuri basi. Basi parekebisha. Na mwingine nani ka ameandika tofauti na usulia? Parekebisha jamani haraka. Malizia hapo, umemaliza basi. Basi. Maliza. Nilitaka tupate ushahidi kwamba sikutamka yale aliyoandika mama. Mama alichelewa kuandika na sikio ile. Utakuwa umesinzia tena mama. Itabidi nikuandalie kahawa sasa, msio msinzia. Jamani, sote tuliandika sawa? Changamka mama, parekebisha tuongeze kitu kingine. Ma? Ongeza kitu hiki. Andika. Kwanza tumeandika pointi ngapi kabla ya hilo draft? Nne. Tukaweka draft, au sio? Weka ya tano. Ili draft ni mfano tu kwa kukuonesha vipi wauza ukaona tofauti iliyokuwepo. Sababu mara nyingi akiombwa mtu tueleze umuhimu wa bathi yako, anaenda kuleta nini? Ahdafu. Tumeelewana? Na akiombwa mtu lete ahdafu za nini? Za bathi yako. Tumeelewana? Analeta nini? Ahamia. Tumeelewana jamani? Sababu vinachanganya changanya. Kwa hivyo ukapewa hili draft, uwe unajua ahamia inalenga nini na nini? Na ahdafu inalenga nini? Tumeelewana jamani? Andika pointi hii, sema atapo ainisha. Mtafiti, andika mtafiti atapo ainisha. Ni pointi. Mtafiti atapo ainisha. Si nimeuliza pointi ngapi mmeandika mkasema nini? Kwa hiyo hii yangapi? Mbona mnajishauri sana? Na nilikuulizeni lile swala ili muunganishe kitu. Wageuza karatasi sana na. Kama hizo heading ndio tunasubiria 5 au 2. Basi mimi mwanangu heading ndio nasema. Niliuliza tumeandika point nini, jambo letu la mwisho ni nini, mkasema drafts au sio? Nikauliza tumeandika point ngapi kabla ya draft? Mimi nilisema 3 kwa sababu tulikusudia hizo heading zenyewe. Amkusema 3. Nilisema 4.
Kwa hiyo mlikusudia heading? Haya. Juu ya draft kuna unwani gani? Chini ya hadafu, baina ya hadafu, maudhui ilbath na draft, kuna pointi ngapi? Kuna tamhili. Andika hapo. Pointi ya kwanza. Namba moja. Ndiyo, bila shaka, chini ya draft. Almuradi baada ya draft. Sababu yawezekano kaanza ukurasa mpya mtu akaona chini ya draft ina maana anaandika kwenye desk yake. Si karatasi imemaliza, pengine draft ndio inamalizia karatasi. Au vipi jamani? Ndio maana nikasema nini? Andika ba baada. Mmenipata lakini? Sije kama mtu anaanza kuandika hapo kwenye desk. Ha. Mtafiti atapoainisha. Malengo yake akayai ai changamkeni jamani, muda mumenikatia masaa mangapi jamani? Masaa mawili na nusu. Naam, sio namba 5 ni pointi ya kwanza eh. Sababu ile kule ilikuwa nani tamhidi, tumeelewana? Atapoainisha malengo yake kiundani, kidip, kiundani, kidip. Kidip, kiundani. Anajiwekea mazingira. Ya kutambua ni eneo gani atakopata vielelezo vya bathi yake. Maeneo gani? Atakopata nini? Vielelezo vya nini? Vya bathi yake. Tayari. Pointi ya pili. Ahdafu hubainisha sababu zilizompelekea afanye utafiti. Sababu zilizompelekea fanya utafiti ndio ahdafu zenyewe. Umeainisha sehemu. Ah, upo wapi mama? Kwenye ya mwisho tumeimaliza zamani, huko kwenye pointi nyingine. Ya pili. Maanisha sababu. Sababu sio sehemu. Tayari? Maanisha sababu zilizompelekea kufanya da. Fungua mabano. Anachotarajia jamii ifanye ili kulirekebisha tatizo. Unaelewa? Nada, anachotarajia ambacho anachotarajia jamii ikifanye ili kurekebisha tatizo. Tayari? Tayari jamani?
Ahamia na Ahdafu mjue kwamba wapo jirani sana pa, wanachanganya. Ahdafu ni watu watofaidika. Tumeelewana? Nani Ahamia ni watu watofaidika. Na Ahdafu ni yale mambo unayotarajia hawa unaotaka wafaidike. Tumeelewana? Wayafanye ili wafaidike. Hayo ndio malengo yako. Tumeelewana jamani? Matatizo yamepatikana ajili ya kuwa fulani na fulani na fulani wamekuwa ni wazembe. Wakifanya kadha kadha kadha, tumeelewana tatizo litabani? Mmenipata lakini? Pameleka? Kwa sababu zilizokutuma ufanye baadhi unataka kurekebisha pahala, lakini sio wewe ndio mtendaji. Tumeelewana? Watendaji ni watu wengine. Kwa hiyo kile unacho kikusudia kwamba wafanye ili matatizo wafanye nini? Yarekebishike. Ndio malengo ya yako wewe. Nani hajapaelewa? Ma, pameleweka? Ma, pameleweka? Kidogo. Uliza swali. Tunataka isiwe kidogo, tunataka iwe pameleweka. Au sana. Hujaelewa? Hiyo maneno unaona yanatumbuka hapo. Kivipi? Jamii unachotaka wewe wakifanya, unajua maana Ahamia? Yale utakayofaidisha. Ahamia ni nini? Sikiliza. Ahamia ni nini? Wale ambao utakaofaidisha. Wale. Ahamia ni hali ya wewe kuwajua watao. Sio wale wataofaidika. Ni hali ya wewe kuwajua watao na utawafaidisha ni nini. Mpaka hapo tayari. Fulani na fulani atafaidika kadha kadha, sababu ni mzembe katika utendaji wake. Umeelewa? Na kitu ambacho unachotaka kuwafaidisha ni kwamba kuliondoa tatizo. Tumeelewana? Sasa Ahdafu utaleta ufumbuzi, njia za kuondoa nini? Rais wa nje, viongozi wa nje wafanye kadha kadha kadha. Tumeelewa? Wazazi wa watoto wafanye kadha kadha kadha. Walimu maskulini wafanye kadha kadha. Tumeelewana? Hayo ndio malengo yako. Sababu vinaoana, wapo jirani, ni pacha. Ahamia na nani? Na Ahdafu, ndio maana zinachanganya. Ukikuuliza nini Ahamia ya bathi yako, utapoanza kujieleza mtu anakuta hujajibu swali. Umejibu nini? Umeleta Ahdafu. Mara unaenda kuulizwa kwingine, nini malengo ya bathi yako, utapojibu unaleta nini? Ahamia. Sababu wapo jirani. Kwa hiyo huu unajua kwamba umuhimu wa jambo langu hili ni faida kadha. Tumeelewana? Na malengo ya jambo langu hili, ya bathi yangu hii, ni njia ya kufikia hizo fa hizo nini? Uo umuhimu. Ainisha umuhimu, sababu yawezekana unachokizungumza leo hakina umuhimu na sisi. Tumeelewa? Ya nini kupoteza muda wako? Andaa bathi ambayo itafaidisha nini? Jamii. Na kufaidisha jamii ni kutatua tatizo, au kufaidisha jamii ni kubainishia jamii uhusiano wa jambo na jambo. Au vipi? Pengine sababu hukuweko jana ndio maana anataka kupiga chenga. Tatizo la dauratu kiribu tu, tumeelewana? Mzigo mkubwa unakumepita. Pameleweka? Haya, pointi ya pili. Ya tatu tena. Ya kwanza ni mtafika ni kubainisha au kuainisha. Ya pili Ahdafu ni kubainisha sababu zilizokupelekea. Ya tatu tunaomba atambue mtafiti na ombi hili linamlazimu alielewe. Tunaomba atafute mtafiti, aelewe mtafiti,
na ombi hili linamlazimu alizingatie atake hakutaka. Nilipi ma? Ma, nilipi? Ma, nilipi ma? Ulijui, alijaja. Tumelewana? Atambue nini? Atambue kwamba malengo yake yatadhihiri katika furuzi. Atambue kwamba malengo yake yatadhihiri katika nini? Furudhul bath. Si furudhul bath nimezidokeza? Hatujagusa pointi ya furudhi, lakini si nimezidokeza au vipi? Nani hajapaelewa? Ma. Ma. Pameleka? Au kidogo? Eh? Kama kidogo niambie ni pale sherehe. Ha. Nini maana ya furudhi bimana? Nini maana furudhi bimwana? Bimwana bora jeji? Kwa ujui furudhi? Furudhi ni nini ma? Hatujaisoma jana usijua sasa mimi sikuwepo jana. Nisahau.